Ki kombe chombea kimeshadunda mezani yani chai ya moto show chai ya moto show. Yes, yes, inakuwaje wambe wenzangu, karibuni ndani ya chai ya moto show. And of course, as we always say, this is the number one online umbea show in East and Central Africa. Ibana mi wananiita Uncle Joss, na moja kwa moja karibu ndani ya chai ya moto show ama chai ya siku ya leo. Na tunapozunguka zunguka katika mitandao ya kijamii, ibana the Pluto, the chief sanitizer, ameweza kuwa ana share video amazing katika mitandao wake wa Instagram. Na katika Insta story, kuna video moja ameweza kuiachilia pale ambayo imeweza kuwa ikionesha yale matukio ambayo bila shaka ameweza kuwa kiyapitia wakati anafanya sanitization. The Pluto tunamtambua kwa show yake moja ambayo ni amazing sana, ambayo huwa anaifanya kutokea kwa mitandao yake, tunazungumzia YouTube, ambapo amekuwa kishare video za sanitization ambayo kwa lugha nyingine utaitambua kama loyalty test. Loyalty test ni moja wapo ya show ambayo The Pluto aliweza kuvuma nayo, na wengi ni kama nilivyokueleza hapo awali tunamtambua kutokana kwa show hiyo. Sasa hivi ebana ameweza kushare video hii hapa ambayo inaonesha yale masaibu ambayo ameweza kuyapitia siku ya leo. Imeoneshana The Pluto akionesha shati yake ambayo inaoneshana kulikuwa na vurugu katika couple ambayo alikuwa anaifanyia sanitization, ambayo imepelekea kurarukiwa kwa shati ya The Pluto. Na katika video hiyo ameonekana akisema kwamba shati hawezi akakosa nyingine, ila kwa trouser amebaki tu na hiyo moja. Na ni mambo ambayo yamezua gumzo sana, vipi The Pluto aweze kubaki na trouser moja, ingawa sio hoja ama sio habari bana. Ningetaka uweze kuniambia katika comment section, je, unahisi vipi kutokana na hizi sanitization ambazo zinapelekea mpaka kuvurugwa kwa yule ambaye ni host ama the chief sanitizer mwenyewe? Niambia katika comment section bana. Mimi natambua kama Uncle Joss, until next time, adios muchachos, peace.